Sisi kuanzia hii janga ilipofanyika tulikuwa tumebaki tu hoi hai. Baada ya kuona kwamba wenye kuwasimamia kimasomo wameuawa na wengine wamechomewa kila kitu ndani ya miaka sita au saba. Ile imekuwa ngumu kwa sababu kwingi ni kwa maji. Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi. Zaidi ya familia 12 na ambazo zilipata athari za moja kwa moja kutokana na mashambulizi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakitekelezwa na magaidi katika maeneo ya Juhudi na Salama huko Mpeketoni katika kaunti ya Lamu, zimepata afueni baada ya kanisa la African Inland Church AIC kujitolea mhanga katika kunyoosha mkono wa msaada kwao kwa kuwapa vyakula, malazi na bidhaa nyingine za matumizi kwa binadamu, huku baadhi ya watu hao wakikabidhiwa pikipiki za bodaboda ili waweze kujikimu na kumudu mahitaji ya kila siku. Akizungumza wakati wa kukabidhiwa kwa msaada huu kwa familia hizi zilizowapoteza wapendwa na mali zao kwa kuteketezwa na magaidi, chifu wa kata ya Salama Moses Murigi alieleza changamoto chungu nzima ambazo wakazi hawa wamekuwa wakizipitia hususan katika kipindi hiki cha mvua kubwa ya El Nino, na kutoa shukrani sufufu kwa kanisa la AIC kwa kujitolea jino na ukucha kuwasaidia waathiriwa hawa na kuwapa vyakula na makazi mbadala. Hali ya maisha ameweza kupitia changamoto mingi kwa sababu hiyo eneo iliweza kupata madhara karibu baada kila mwezi. So ile hofu ilizidi kutanda, ambapo wengine wao ilibidi mpaka waanze kuhama katika miji yao, na wengine kwenda kukaa katika sehemu ya shule ambayo ni ya Juhudi, ambapo hiyo sehemu sasa kumekuwa na madhara mengi, especially wakati huu kumekuwa na mvua ya El Nino. Maji imejaa kila mahali, chakula yao imeweza kwenda na maji. Kwa hivyo tukipata msaada kama huu umekuwa ni muhimu zaidi, kwa sababu watoto wataweza kukula, wao wenyewe wataweza kusherehekea siku hizi. Halafu pia kuna jambo la maana sana, wameweza kupata makazi kwa sababu kanisa imewafikiria, imewatafutia makazi badala, imeweza kurentia nyumba. Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la AIC tawi la Mpeketoni, Kasisi Bernard Baya, alieleza kwamba kanisa lilichukua hatua ya kusafiri na wananchi hawa katika kipindi hiki kigumu ili kuwa msaada kwa vizazi vya leo na kesho, na pia kuwafaa katika safari ya kuyajenga upya maisha yao. Tuliangalia kwamba baada watoto hao wakikaa nyumbani, baada ya kuona kwamba wenye kuwasimamia kimasomo wameuawa na wengine wamechomewa kila kitu ndani ya miaka sita au saba, kwa kila familia zaidi ya familia 40 ambazo ziliathirika, kila familia kukiwa na mtu ambaye hakusoma, itafikia kiwango ambacho wengi watahitaji kupata pesa na watakuwa hawana njia za kupata fedha, maana hawakuweza kuendelea na masomo. Hivyo wataweza kuanza kuingilia mambo ya kuvunja nyumba za watu, maduka ya watu na kuiba vitu. Kwa hivyo ndani ya miaka saba tungekuwa na zaidi ya genge la watu 40 la vijana ambao ni wezi. Kwa hivyo kwa sababu hiyo, kutazama leo na kesho ili kwamba watoto wa familia hizi wasiingie katika mpango huo ambao unaweza kufupisha maisha yao, kuwafanya maisha yao au watu wa kuishi magerezani ama hata kujeruhiwa vibaya, tukaona ni vizuri tukaweze kufanya mpango wa kwamba tuwapatie pikipiki itafanya boda na kupata 200 kila siku au 300 zitakazowapatia riziki ya chakula. Pesa hiyo inaweza kuwasaidia pia mama kulipia karo za shule watoto, na kile wanachopata wanaweza hata kujinulia kuku au mbuzi wafuge, ambapo wataweza kuendeleza maisha yao. Lawrence Kinywa ambaye ni mkaji wa Salama alieleza hali ngumu inayowakabili waathiriwa hawa, hususan kusafiri zaidi ya kilomita 10 ili kusaka vibarua, akisema kuwa hata vibarua vyenyewe havipatikani, na hivyo kusema kuwa kanisa hili limekuwa mkombozi hasa kwa watu hawa. Imekuwa ngumu kwa sababu watu wale inabidi watoke sehemu ya Salama umbali wa kilomita zaidi ya 10 kutembea mguu kuja mahali wanalala, na asubuhi wanarauka na kwenda. Na ha katika hali ile imekuwa ngumu kwa sababu kwingi ni kwa maji, na hata mahali wanakwenda kufanya kazi kama vile walivyozoea, uchumi pia umekuwa mbaya, maana hakuna hata wakutoa vibarua. Kwa hivyo kanisa hili la AIC limesaidia sana leo kusaidia walioathirika kwenye jambo hili, na tunaamini ya kwamba na hata wengine wanaosikia waweze kusaidia, kwa sababu bado kunahitajika msaada zaidi.
Zaidi ya hayo, wakazi hawa wamesema kwamba hali yao ingekuwa ngumu hata zaidi, kwani hamna anayeonekana kuwajali katika hali ngumu inayowakabili, ila wakawa na shukrani kedekede kwa kanisa hili ambalo limekuwa likisimama nao kila wakati. Sisi kuanzia hii janga ilipofanyika tulikuwa tumebaki tu hoi hai, hatukuwa tunaweza kupata kitu, maana hakuna shamba utaenda saa hii mvua imenyesha. Hakuna nini utaenda biashara uwezi kufanya, maana hata ukienda sokoni hakuna kitu. Sasa watu wa kanisa ndio uaga wanatuangalia. Sasa kingine utasikia wametuita, kuna unga, kuna nini wanatuletea. Ndio uaga tunasaidikana. Leo hii wamekuja na pikipiki biashara. Sasa hiyo biashara saa ile bado unakula ile chakula umepewa. Wewe unaendelea ni unaendesha ile biashara yako. Ikifika hata mwaka ujao mwezi wa sita utakuwa umesimama. Sudi Sheikh, Mungaika Goya, Faraga TV, kaunti ya Lamu.